unamjua vizuri. Hili jambo yataka kulifanya kubwa. Na ni wewe tu ndio unaweza kumzuia. Sasa hebu niambie kwanza jina lako kamili. Jina lako lile. Jina langu kamili ni Othman Yusuf Jaid. Okay. Sasa moja kwa moja tutazungumzia mambo ya tasnia ya uigizaji huu. Wewe sasa hivi yani ulianza lini mambo haya ya kuigiza? Ni hiyo mambo ya talent ya acting ilikujia lini? Mimi talent kwanza, talent iligundulika na mwalimu wa sanaa wa mamangu ikiwa na miaka kama 3 au 4. Wapi huko? Nyumbani. Kuna vitu ambavyo yule ni mwalimu wa sanaa, kwa kuna vitu alikuwa ananiambia nifanye. Katika umri mdogo ule nikawa navifanya. Akamwambia tu mamangu, mwanao anaita talanta. Angalia vizuri. Kwa hiyo nilipokuja kufikisha umri wa miaka 8 nikafanikiwa kushiriki kwenye filamu yangu ya kwanza inaitwa White Maria. Miaka 8? Eh, miaka 8. Na sasa uliitwa tu ama ilikuwaje mpaka? Hiyo ili mamangu tu mwenyewe alinichukua. Alinichukua akanipeleka kwenye hiyo kazi. Wenyewe ndo aliongea kwa sababu ukaanza kupata pesa. Kwa hiyo kuanzia hapo kidogo alhamdulillah. Kwa safari yangu ilianza hapo kwenye White Maria ya kuigiza. Ikiwa na miaka tena 12 hivi. Ilikuwa ni ya kuhusu nini filamu yenyewe? Filamu ilikuwa ni ya kuhusu revenge. Ilikuwa na muhusu kijana mmoja ambaye alimfanyia unyama mpenzi wake. Alimwambia mpenzi, alimlazimisha mpenzi wake kufanya abortion. Bahati mbaya akafariki yule mwanamke. Kwa yule mwanamke akawa narudi sasa, lakini ine way ambayo sio ya kibinadamu. Kama ghost. Anamwambia confess kwa watu kwamba uchofanya sio kitu kizuri. Okay. Kwa filamu ilikuwa inahusu hivyo. Tukirudi nyuma, wewe ni mzaliwa wa wapi kwa hivyo? Mimi ni mzaliwa wa Tanzania. Ni mzaliwa Dar es Salaam. Lakini kabila langu mimi ni linatoka kusini mwa Tanzania. Huko mpakani huko pale kama unaelekea Malawi. Malawi, yeah. Kuna mkoa pale unaitwa Ruvuma. Ndio. Kuna kabila pale inaitwa Wayao. Inaonekana ni kabila dogo hivi. Dogo sana. Lakini mkahamia Dar es Salaam ama familia? Mimi nimekuta wazazi wangu wanaishi. Kwa hiyo babu yangu makazi yake alikuwa ni Dar kwa sababu ya kazi. Na una ndugu zako wengine pengine na wadogo dogo? Wazaliwa nao hapo. Na wanafanya hii kazi, wana ni waigizaji pia wengine? Baadhi yao. Ama hakuna mtu alichukua hiyo ama ambaye mko pamoja mna? Ni mama yetu. Waigizaji. Yeye naye ameshafanya kama filamu pia ngapi? Nyingi tu. Anaitwa nani? Anaitwa Idan Jaidi. Amecheza sana filamu nyingi. Nyingi. Kwa hiyo ukiziangalia filamu za mamako anavyocheza una feel vipi? Proud. Proud. Na yeye pia sasa naona kwamba sasa mambo mazuri na nini. Sasa turuje katika hii Sultana sasa. Turudi na hivi, hivi ndo hakuna tena. Ilikuwaje ndo ukaja kwenye hii Sultana? Safari yangu kuja kwenye Sultana ilianzia kwenye tamthilia ya Pazia ambayo ipo DSTV. Producers wa tamthilia ya Sultana wali communicate na producer wa Pazia. Ndio. Akasema wanataka character fulani ambao wameikusudia, sio? Ndio wife. Wakanitumia script. Sikuwa peke yangu. Tulikuwa baadhi. Ni kama audition tena bado. Kama audition. Mimi nilifanya sasa online kwa sababu sikuwa huko. Kwa hiyo wakanitumia, walinitumia script, nikatumia video kama walivyotaka wao. Na wao wakaona na fit. Kwenye hiyo character ya JJ. Ndio. Kwa hiyo hapo ndo kazi ilianzia, ikaanza na pilot na
Sasa ulipokuja ulikuwa huwajui kabisa hawa wahusika ambao sasa ndio mebond na wao kweli kweli sasa na imechukua muda mfupi sana naona. Yeah. Wote kabisa ulikuwa huwajui. Wote ni baadhi. Ulikuja kwa baadhi ni kwa sikukaa nao sija lakini nilikuwa najua huyu ni msanii kwa sababu pia Tanzania tunaangalia kazi za Kenya na kwa hiyo tulikuwa tunaona tunaona kama wewe ni sasa na tofauti iko wapi kati ya Tanzania na hapa? Yaani kazi hizi za sanaa na nini? Uchangamfu uko vipi unaonaje? Ah tofauti ipo mimi naiona sana ipo kwenye time management. The way huku wanavyomanage time na sisi tunavyomanage time kidogo tofauti. Kwa sababu kwa mfano kama huku nikizungumzia na zinazungumzia production ambazo mimi nimefanya nazo kazi Tanzania. Yeah. Sikumbuki kama kuna production ambayo inaanza kazi saa moja. Nyingi sana zinaanza kazi saa mbili, saa tatu. Na hii inatokana na sisi wasanii kidogo time na kwa ngumu kuweka time. Lakini huko naona kuna huo uchangamfu wa kuweka time watu wana saa moja kweli. Tunamka saa 12 kweli. Kwa hiyo ni utofauti ambao upo na mzuri na nahisi hata sisi pia Tanzania tunaweza tukaweza kuweka time kama hiyo. Okay. JJ lazima kuoe. Wewe lazima uwe mke wa JJ. Really ma? Yes. Mungetia bidii kuoga na kupiga miswaki midomo yenu, wanaume wenu wangetulia. Ampende nani huyu? Mimi ama huyo haraharaka kwa nje? Fatima. Waezaje kunifanya mimi hivi? Kuona ama kutoona sio tatizo. Fadhali wewe ni kipofu tu. Na hiyo ofa nijeza kwa wapi? Kuna nini mbona umekunja sura ghafla? Akulize nini? Mwambie nilize nini. Haya, katika Sultana sasa umefeel vipi story yenyewe? Na yani kwako wewe mwenyewe vile unavyofanya. Ya kwanza ni story, ni character ambayo JJ naweza nikasema ni positive character. Kwa sababu hana baya anaolifanya. Yeye ni kijana ambaye amerudi kutoka masomoni anakuta familia yake ipo katika wakati nafasi na ndio. Yeah, na anajaribu kutumia uwezo wake na nafasi yake kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo ni character ambayo nzuri sana na naamini pia watazamaji wanatusupport na wanapenda tunachokifanya huko. Ndio. Unanikosea mimi heshima? Heshima ulijikosea wewe mwenyewe bwana. Biasi hakuna kitu hapa kilinipita ambacho mimi sikijui. Angalia kule unakotupa tuka. Sikia la mkuvu jikubu. Watatambua kuwa mimi si mtu wa machezo. Babu. Babu. Wewe. Stop. Na sasa experience yako sasa ya kuja huku sasa na kurudi kule na kuja hivi ina changamoto gani? Changamoto inakuwa tu sometimes kwenye kujigawa. Kujigawa unaweza kule pia ukaona inahitajika. Alafu huku bado pia unahitajika. Ndio. Yeah, kwa hiyo lazima upange sana. Upange sana lakini nashukuru ma producers wananisaidia sana kwenye hilo, wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa, team nzima, crew, wasanii wenzangu wanafanya nisi nijisi niko nyumbani. Na pia kama hata PM pia anajaribu kwa uwezo wake kuhakikisha ratiba zingiliani. Ni kwa nini Fatima yani ameshikilia kwa nguvu kuhusu JJ kumuadida? Stop meddling in my business. Mbona wewe ni kama ataka kunchimba mambo yangu ya ndani? Mwanangu JJ hawezi kumuadida kivyo vyote vile. Mchumba wangu nimemkuta. Gongo lisipotua kichwani litaangukia mabegani. Kaka ana ushawishi. Hapana Sultana, huyu kaka sio rafiki mzuri. Usitake kuvunja amani na furaha tuloishi nao hapa kijijini kwa muda mrefu. Matatizo ni mengi, lakini naona sasa amevuka mipaka. Kazi za usanii. Unafanya yani kuna kazi nyingi unaweza kutegemea, unaitegemea sanaa peke yake kujikimu kimaisha ama kuna mambo mengine lazima ufanye?
ndo manake wasanii wengi pengine nimewazungumza nao nasema ah mimi sasa mimi nafunauza sijui nini huku ndo hizi nafanya kama part time na nini na nini. Wewe umeonaje? Wewe unaonaje? Mimi binafsi nimejikita zaidi kwenye sanaa kwa sasa. Huna jingine ufanyalo? Kama kazi hapa ni sanaa. Na kazi ya sanaa ina mianya mingi. Unaweza ukawa msanii lakini kuna unaweza ukawa pia brand influencer, unaweza ukawa brand ambassador. Hiyo yote ipo ndani ya sanaa yako. Kwa hiyo mimi kama mimi sasa hivi ni kama nipo kwenye sanaa lakini nina mipango nje ya sanaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya muda ukifika mipango itaonekana leo. Yeah. Ndugu yangu kama unajificha huko na shemeji ni? Yaani mimi na yeye tu katushikani. Napata shida tu. Mwanzele sina kuongelesha. Babu yule alikuzalia baba au mama? Sasa yule zuko. Acha kushindana. Mimi nilitaka mtoto wangu mimi mwenyewe wa kumlea na kumzaa mwenyewe. Makosa ni kuwa kaka kuingizwa maisha ni mwangu. Haa, sasa kati ya Sultana na Dida, yupi zaidi hapo? Kwenye nini? Yani katika vile umembea. Yani vile umembea. Upendo. Yupi zaidi hapo, mwona unangukia wapi weweje kwa kupenda sasa? Sultana na changamoto moja. So msikivu. Dida na changamoto ni moja naye. Haeleweki. Kwa hivyo utoa nani? Tuache yani sasa watu hajui sasa. Hii ni balance. Utaua wote. Yeah. Yani Meja Jabali tangu aje hapa kijijini amekuwa anajifanya iza kufanya vile anavyotaka yeye. Leo umeamua kunifanya hivi? Oh. You fired me. Seriously? I'm trying to watch my weight. Subutu. Ama mimi niende zangu mjini. Yaani wewe waona ujio wangu hapa huwa unamhusu nani kama sio wewe? Tena una uhuru wa kuondoka mami. Ah wapi? Wewe hujaelewa. Nashindwa sia. Kumbukumbu za huku zinanipa uzito kunisahau.